Sammy. Kunene. Let's get it. Okay, yeah, ni asubuhi flani ndo na shuka kwenye bedi. Sa kucheki sim kuna bonge la miseji. Nasema nani tena da, kumbe ni baby. Hey Sammy, leo siwa birthday. Da, mwamba nikashtuka. Mami sunajua jana nilikuwa vyupa. Talei mifika di na shindwa kukumbuka. Sema na shukuru love kwa kunikumbusha. Nikacheki ghetto mausafi kusingatia. Sija kada ikambili kuna simu ikaingio. Oya mwanangu, ongela kwa kuzaliwa. Bibi sasa mwamba bwako shutaliwa. Champagne na makeki, whiskey na viditi. Ikawa no mayani, ongela party. Ikawa no mayani, ongela party. Sammy. Hey yo, come studio. Lil Sammy. Lil Sammy, apu ye kona. Aishi kwenye dunia yake, sidi. Aishi kwenye dunia yake. Yee, sasa huyu asema birthday imefika lakini yeye alikuwa ajui kwa sababu jana alikula vitu vingi. Yeye alikula vingi vya kutosha. Akijua kumbe hivi vitu ndo angekula leo yani. Sasa naona message baby anamwambia hivi birthday naona hiyo. Anashangaa hivi. Ni tena imefika. Bwana anamwambia wewe ukubwa usaliwa. Yaani wewe mwenyewe kujiandaa. Yeah. Madogo wako very creative. Sasa hii ndio maana ya ubunifu ambao sisi tunataka nyinyi muenjoy now. Upokee ili tuweze kuwasaidia wa madogo kwa pamoja. Hapa tulikosema mwanzo na namna kibao za kuwasaidia wa madogo, sisi tunachotaka ni kuwa waweze kunufaika na vipaji vyao. Sawa, kwa namna zetu ambazo sisi ndio tutaziweza. Lakini kuwaleta kwenu maana yake ni kwamba kama kuna yeyote anaweza kuona zaidi nafasi nyingine ya kuwasaidia, basi pia milango iko wazi. Unaweza kutokea ukasema bwana mimi nitawekeza mawazo haya, nitawekeza vifaa hivi, nitawekeza kiasi hiki, nitawekeza namna hii na hii, ili hao madogo waweze kumove on na kufaidika na vipaji vyao. Kwa hiyo nampa echo Lil Sammy, ameiwasilisha siku yake ya birthday kwa namna tofauti kidogo lakini yenye ladha nzuri kabisa. So nakupa tano na naombea watu waendelee kupigia kura ili uweze kuwa mshindi kwenye kinyang'anyiro. Yes, Sammy, really Sammy anatoka Mwanza. Sindio? Ndio. Yes, na nakumbuka wakati anafanya hii verse alikuwa na changamoto na kikubwa, unajua. Anyway, Mungu endelee kuwapa nguvu, lakini wamefanya kazi wengi wao wakiwa kwenye mazingira ambayo ya hustle. Kweli kabisa. Lakini wamepush, walikuwa wananicheka, "Oh, brother Pino 1 2 3." Hivyo tunaelekezana na nini lakini mambo yakafanyika. Ya, mambo yakafanyika. Lakini na pia tuwape shukrani sana producers wote wa hao watu wa mikoani. Yeah. Ni participate pakubwa sana, na tuwaambie tukuwa nyinyi ni sehemu ya hii movement. Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea kushirikiana kwenye mambo kadha wa kadha ya kusaidia kabisa hawa madogo na kuona vipaji vyao vinawanufaisha kwa namna moja au nyingine. So shukrani sana kwa kila producer ambaye hayuko Dar es Salaam, kwa sababu wa Dar es Salaam wote walirekodi Cam Studios na wote walirekodiwa na Bagasco Kunene. Kama ambavyo nasikia hao wa mikoani walirekodi kwa producers wao wa mikoa yao na wakatutumia vocal, then Kunene akazimix. Kwa hiyo hao producer wasituchoke, kwa sababu tutaendelea kuwa nao bega kwa bega, tutashirikiana nao kuhakikisha kuwa mafanikio yanaonekana kupitia vipaji vya madogo. Yes, lakini sio mafanikio tu ya wa madogo, kwa sababu pia hii ni Beatpoint Africa. Unapozungumzia madogo utazungumzia producer. Yes. Producer anatengeneza midundo. Yes. Ambayo wa madogo wanatumia. Producer anafanya mix. Kwa hiyo katika namna yote ile ya kunufaika, ndio producers nao lazima wafanye wanufaike. Wanufaike. Yes. Kwa hiyo cha msingi kwamba bado tunawafikiria, mienu itafika, na tutahakikisha kwamba mnachokifanya, kwa sababu ni muhimu katika jamii. Ndio. Watu wanaenjoy. Yeah. Watu wanapoteza mawazo, watu wanakuwa na hope ya kuishi. Yeah. Kwa ajili ya kile mnachokifanya. So salute sana kwenu Mwanza, Kahama, Tanga, Morogoro, Mbeya, Dodoma, Tabora, Kigoma. Yes, Kigoma. Yeah. Shout out sana kwenu Dar es Salaam, Kunene.